Jalali kinafunza mambo mema yalokuja na rasuli, kinafunza mambo mema yalokuja na rasuli, hivyo zote inahima tukifuate kikweli, hivyo sote ima ima, tukifuate kikweli, moto wa Mola jalia uweze kuepuka, ni lazima nakwambia, nakwambia Qur'ani kuishika, kuishika ni lazima nakwambia, nakwambia Qur'ani kuishika, kuishika mambo yake yavutia na pia yana pia yana baraka. Qur'ani inakueleza ni kitabu cha ukweli, ndani kina mwangaza, mwangaza na mambo lo jamani, jamani atuhifadhi jalali, kwa uwezo wa uweza atuhifadhi jalali, ni kitabu kisoshaka alichopewa nabia, mafanikio hakika, hakika ukitaka fanikiwa, fanikiwa mafanikio hakika, hakika ukitaka fanikiwa, fanikiwa ni lazima kufishika, wallahi na lazima kufishika, kufishika wallahi na